Katika jamii yetu kufa sio mwisho wa maisha, lakini kufa ni mwanzo wa maisha mengine, na hicho ndicho kitu ambacho nakiamini mpaka sasa hivi. Hivyo hata kwenye maisha ninavyoendelea kuishi na kuendelea kufanya mambo yangu, naona kabisa kuwa kufa sio mwisho wa maisha, bali ni mwanzo wa maisha mengine. Na nikirudi kwenye maisha kawaida kabisa, naona kuwa hata kupata changamoto, kupata shida maishani, yani kuanguka, still bado ni sehemu ya kutengeneza na kuanza mwanzo mpya. Ni sio sehemu ya kusema kwamba sasa nimefikia mwisho, I can't do anything. Wema wa Mungu siku zote una guide. Sasa siku zote ukimwona Mungu mbele yako, unaona mambo yanaenda vizuri, lakini watu hatujali na wala hatuthamini sana hicho kitu. Lakini huo ndio ukweli kwamba kufa sio mwisho wa vitu, bali ndo mwanzo wa vitu vingine vipya. Hata kuanguka maishani sio ndo kusema kwamba you can't do anything, hamna kitu kingine unaweza kufanya kama kuendelea baada ya pale ulipoangukia. No, unaweza kusimama na kufanya kitu kingine na kikawa bora kuliko hata pengine kile ambacho kimekuangusha au kile ambapo umeangukia. Kwa hiyo ukianguka, don't worry, usiogope kabisa. Usisi kwamba labda sasa mimi kuanguka kwangu maybe ndo mwisho wangu. Hapana, sio mwisho, bali ni mwanzo wa kutengeneza na kuanza kitu kingine kipya. So